Bwana, good news kutoka Tanzania ni kwamba serikali imesema wamebakiwa na wagonjwa wanne wa COVID-19 katika vituo vya matibabu. Kupitia ukurasa wa Jamii Forums wameandika, waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema idadi ya wagonjwa wa corona nchini waliobaki kwenye vituo vya matibabu imepungua na wamebaki wagonjwa wanne tu. Amesema hayo leo mkoani Tanga wakati wa ziara ya waziri mkuu Kassim Majaliwa, na kuongeza kuwa Tanga hatuna mgonjwa, Amana amebaki watatu, na Mloganzila amebaki mmoja, Kibaa mmoja, Mwanza mmoja. Kuwa tahadhari. Enuku, katika waziri wangu sijawahi kupitia kipindi kigumu kama cha corona. Kwa kweli nilihenya, na ila namshukuru JPM na waziri mkuu, mlinipa nguvu. Na washukuru viongozi wa dini, corona tumeshinda. Nikiangalia nchi nyingine nasema Tanzania tumshukuru Mungu. Paka sasa hakuna chanjo dhidi ya virusi vya corona, lakini unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kuzuia kuenea kwa maambukizi haya kwa kufanya mambo haya yafuatayo. Swala kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita moja kati yako na mtu aliye jirani yako. Ne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima, lakini pia epuka kugusa macho, pua na mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Sam Misago. La msingi zaidi, kumbuka kusubscribe na kutano notification ili uendelee kuwa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.